Aliyekuwa seneta wa Kakamega Daktari Bonnie Khalwale amepinga vikali madai ya naibu wa rais Daktari William Ruto kuhusika na kifo cha aliyekuwa mlinzi wake Kenei. Sahihi jamii ya deputy president. Sahihi afisi ya deputy president iko na majonzi. Kwa sababu kijana mwenye alikuwa anamfanyia kazi rafiki yangu kijana Kenei ameuawa. Sasa watu wakiwa wanaomboleza, kuna mwanaume Kenya hii ambaye anaitwa DCI Kinoti. Kazi ya DCI Kinoti ni kuambia Wakenya huyu askari wa deputy president mwenye aliuawa kinyama aliuawa kwa nini? Aliuawa wapi? Aliuawa na nani? Khalwale alisema ni jambo la kusikitisha mkurugenzi wa DCI George Kinoti kumhusisha naibu wa rais William Ruto na askari wake Kenei ambaye anadaiwa kuwa mwandani wake wa karibu. Tumesikitika sana kuona koroninga jana Kinoti amekataa kujibu hiyo maswali, anajaribu kulazimisha theories za propaganda. Wana DCI Kinoti, tumia ofisi yako kutafutia Wakenya ukweli. The matter you are dealing with is so sensitive. Kinoti, naomba president umwambie Kinoti, some of the things he's doing amounts to incitement. Aidha, Khalwale amemtaka Kinoti kufanya kazi yake vilivyo, huku akimtaka kuwachunguza viongozi wa fisadi nchini wanaounga mkono jopo la maridhiano la BBI. Joho anaunga BBI mkono kwa sababu Joho amepatikana na EACC kwamba ameiba 50 acres of land in Machakos. Ashikwe, ashitakiwe. Rafiki yangu Mheshimiwa Charles Ngilu Njiru sasa ndio mfisadi mkubwa kabisa kwa wizara ya ukulima, kwa wizara ya lands, huyo mama ufisadi. Wizara ya maji, huyo mama ufisadi. Hata kule Kitui, wakati wanamulika yeye, anakuja anachoma ofisi, rekodi za finance zote zimeenda. Tunataka Ngilu atoke kwa BBI, ashikwe na DCI, ashitakiwe, afungwe kwa hiyo wizi. The queen of corruption mkubwa ya ufisadi ya NYS anaitwa Anne Waiguru. Wale Waiguru watolewe kwa BBI ashikwe, tunataka tuone anashtakiwa. When I hear them talk about integrity or deputy president or of you, I ask the DCI, where are you? Si uje uniulize, hii habari yenye Wakenya wananipatia, mbona hawapatii wewe? It is because DCI, you are also corrupt. If you are a free man, a free mind, you would be prosecuting these people and not looking left and looking right to find out who is not what. Khalwale alisema haya katika shule ya upili ya St. Jude Seregeya kwenye hafla ya harambee ya kujenga jengo la afisi za shule hiyo. Nikiripotia Shahidi TV. Naitwa Titus Uma.